السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد أن شكر الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani zimshukie kipenzi chake bwana wetu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina anafahamika kama Muhammad Ali au kipenda MC. Ni heshima kubwa sana kukuwa hapa siku ya leo asubuhi na mapema, na ningependa kuwashukuru wote wanafunzi na walimu na pia viongozi kwa kunipa fursa hii ya kukuwa mwenyeji katika sherehe ya leo. Na kabla tuanze, ningependa tukaribishe pia wageni wetu kutoka shule ya upili ya Gololbia. Tunawaambia karibuni, muje muwe nasi katika sherehe hii. Na sherehe hii itakuwa ni ya kumtambua na kumtakia kila laheri mwenyekiti wetu Abdulwahab Ibrahim Abdi, na ningependa tuwe na heshima na pia tumkaribishe na tumtakie kila laheri, kwani alikuwa kiongozi bora na mfano wa kuigiwa na wanafunzi wenzake. Kuanzia hapo, ningependa nimkaribishe mwalimu wetu mwalimu Shaks akuje atufanyie a bit of introductory remarks. Welcome sir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, the master of ceremony. Thank you for organizing this event. You can excuse my voice because today I'm going home. The voice is not coming out well. So thank you, the master of ceremony, the organizers of this event. It is an event of its kind. We have never had such a speaker's occasion of this kind before, and it's the first time we're having such an occasion. The ceremony is for the outgoing chairperson who has diligently served this school with all the dedication he has. He has tried everything possible. Therefore, we've been joined. I know from the attendance, I can see, even from the time I came, started coming to school in the morning, you are very early. Because when students are put for a great such an event, normally, they enjoy very well. Therefore, welcome everybody. Welcome our guests who are from outside. Our teacher was supposed to have attended this event, but I'm seeing only two musicians. I think the rest are also on the way. Let me introduce the teachers who are here. To the right, Mr. Aaron Musa, my team teacher. Mr. Aaron Hassan Abdi, also my team teacher. I think the rest, the master of ceremonies is also known to